Baada ya serikali kutangaza kwamba ina mpango wa kuimport mahindi ambayo ni ya GMO kutoka nje, mtazamaji, sasa viongozi wameanza kuzungumza, na akiwemo kiongozi mmoja ambaye ni seneta wa kaunti ya Nandi ambaye anajulikana kama Samson Cherigei. Na kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, anasema kulingana na huyu Samson Cherigei anasema kwamba inaonekana kwamba kuna makatels ambao wako karibu ama wako katika serikali ya Kenya kwanza, na ambao wanamshawishi Rais William Samoei Ruto ili aweze kuleta mahindi ya GMOs, lakini pia akisema kwamba kuleta mahindi ya GMOs hapa nchini Kenya ni kuua wakulima ambao wanalima hapa nchini Kenya, kwa sababu unafahamu kwamba mahindi ya GMO itakuwa inauzwa bei cheap ama bei rahisi kuliko mahindi ambayo imezalishwa hapa nchini Kenya. Lakini hii ni story ambayo inaendelea kuzungumziwa kwa wiki ya tatu mfululizo, lakini tutakuwa tunaendelea kujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Lakini unaweza tuachia maoni yako hapo chini katika comment section, what do you guys think about GMO?